Yes. Manga, big shout out to our women over there. They are really struggling. Yeah, maybe it's your daughter, your relative, your mom, whatever. I respect women. First thing, women have that soft spot. Nitakwambia, unaweza mwambia nisaidie tao tano, anakupea 15,000. That's why huwa naogopa kuomba sisi yangu pesa, sababu nikimwambia tu nimesota tao tano ishaanguka kwa simu, huwa naogopa. So our women point to note that they are really good, they are good people in the society. They can liwaza you manga, you need a wife, inaitwa helper or somebody for companionship and also multiply and fill the earth. Ingekuwa kama kuna uwezo ati sisi tungekuwa tunajibebea mimba, lakini it's not easy. Remember you are carried 9 months. Mama yako amekubeba. Maybe just your wife amebeba your little self. So ni kitu smart sana ambapo yafaa appreciate. We have to uphold them. They are really good people in the society. Wanatabaga respect our women. Haya, tufanyie mabaya. Wacha tu mwachie Mungu. Kwa pia, ni viumbe dhaifu. Wanasemanga viumbe dhaifu, but it is what is. Respect our women. Mwaso, your sisters, your aunties, your mom. Your mom is the best gift. Wanasemanga, hata ukiwa mgonjwa vipi, mama yako atakuwa pale bedside kati familia zingine. Zita kimbia kwa minajili ya vitu zingine, but your mom will be there. Your mom ndo atakuwa hapo deathbed. Ukiwa hapo ICU, so many mothers are there that they care. Manga uchungu wa mwana ajuae ni mama mzazi. Tupeleka tu mara moja kwa ile story ya Biblia ambapo ulikuwa unataka kutafuta mama ya mtoto, but sasa ule upain wanataka kukata mtoto into two halves, because huyu anasema huyu ni wangu. Biblia inasema kwamba wakati alikuwa sijui nabii mgani, Samueli ama anataka kuchukua ule sword na kukata yule mtoto, mama akasema ni mtoto wangu. So uchungu wa mwana ajuae ni mzazi, na hakuna mama ambaye atataka mtoto wake ahangaike kwa maisha. They do so many things. They can even sell their kidneys ati wakuweke sawa. So respect our women. Respect bibi yako. Kikosana kidogo ongea, meza mambo, alafu mnarudi kama ilivyokuwa zama za kale. Women they are really have a soft spot. Hata ukiangalia pale Garden of Eden, pale Eve alifanya ile kitu na tukapata tumekuwa kwa sinful world. So they are really soft spot. Soft, they have got a soft spot. Nawapata shetani ibilisi anakuja ati can we do this thing, na ambapo sin imekuja kwa world cause they didn't know kama anaweza hepa ama nini. Yani ile soft spot, point to note that they are really soft. You pamper them, show them love and affection. Those women out there, musi chukue advantage ya men. Unasikia? Unangam. At least you also support them. Men for MEN. We also undergo a lot of pressure from the society. Familia pia nayo inafanyia mambo kadha. Ndio makosana don nini. So women, when they come up to our life, they need to help us circumnavigate such things and also negotiate. Unapata mwanamke anakuambia fanya hivi na hivi, kumsikiza mambo yako inakuwa bashara, inakuwa life, inakuwa fantastic, inakuwa shega kabisa, au sio? Ukiona wanawake kule, Mary mother of Magdalene alikuwa pale kwa Biblia. Alichukua nywele yake na mkono akaosha miguu ya Yesu.
are humble beings. They are humble beings in the society. So we should also be humble like them. Eh, tusikuwa wakali kwao. Yeah, viumbe dhaifu jamani. Naweza anza kutoa machozi. Unajua chozi la mama sio nzuri. Eh, so our women there, shout out. Eh, they have taken us through a lot of mabonde na milima, and that's why we are standing. Eh, hata mama wanakuja wanaunda makamati. Eh, mambo ya chama, unaelewa? Kwa na mama yako hapa mambo ya chama kufikia kia chapo. Mambo ananifikianga chapo akitoka pale kwa chama. Ati kanjugu, ati wamepika njugu mingi. Ananiletea njugu bowl mzima. Imagine. That's the gift of mom. Ati mpaka sahi. Imagine niko 35 years of age, but bado madhe ananibebea chapo kutoka kwa chama. Na mambo kama hayo ananifikia. Wageni wakikuja wengi, niambia kuku yako ndio hii nimekupikia kwa fridge. Vitu kama hiyo, maswala kama hiyo. Point to note is that we respect our women. Yeah, we take good care of them, shield them, give them security, and also show them love and affection. Pinye tunaweza, nawasaidia. Kama anasema anataka kuanza hii mradi, you push na mambo inakuwa best. Ati mambo inakuwa shega. So we respect those women. Wanatusaidia katika hali ya kumudu kifamilia. Shout out those hustling women. You know, nowadays women are working more than men. Because they are really hustling. Hey, unapata mwanamke anaendesha tipa. Kitu ambayo, jambo ambayo anasema ni the men. Angalia pia pale parliament, 2/3 of women. The slots, the women rep. So women are being empowered. But as they are being empowered, the boy child also wanakuwa wanajidumia. Ngana pale mambo education, cut off points, the men category inakuwa juu race kidogo than the women. But it's because ni viumbe dhaifu. So you show love to them, show love and affection. Ati, kwa nini nini, zidi ku promote everything that they do, support them where you can, and also pray for them. Pray for your mothers, fathers, otherwise, and also your daughters, you know, viumbe ambayo vinataka maombi takatifu. Till I see you again, this is Kifaru TV. Today's episode, you are appreciating our women. Shout out to them. They are really doing well. Till I see you again, make sure ume subscribe, ume like, share, and comment. I'll see you. Tunafika 100,000 subscribers. Unataka tulete the silver button. Ndio, au sio? Itakuwa best. Mambo itakuwa itakuwa best. Wasemanga ni God siku zote. Zidi kutumania Mungu. Fanya mazuri. Sifanyie mtu mabaya. Yeah. Na pia, support our women. Au sio? Till I see you again. Adios. Bye bye.